Vijiji vya Shinji na Chabu wilani Ileje viko mpakani mwa Tanzania na Malawi. Huduma nyingi za kijamii zikiwemo za afya wamekuwa wakitegemea zaidi upande wa pili. Mwaka 2005 serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na nguvu ya wananchi wamejenga zahanati kwa lengo la kupunguza adha ya kusafiri mwendo mrefu wa kutembea kufuata huduma. Mpaka sasa hamna huduma. Kwa kweli kijiji hiki tuna tatizo moja. Tunaomba tu zahanati, maana tunasumbuliwa sana sisi akina mama, hata kama ni mjamzito mama, mimi mjamzito. Kuvuka ng'ambo kwa kweli yani ni shida. Sababu kuja uchungu unaponikuta, nilikuta wanasema nenda Mbebe. Kutembea kufika pale Mbebe utakuta labda nimezidiwa sana. Wanasema mama mbona umechelewa? Nataka mtusaidie. Tunawaia razi. Mtusaidie kijiji cha Shinji. Tunatabu sana. Serikali tusaidie, waganga waje. Tunaenda kwenye masika mvua zinaanza. Hatuna nafasi ya kuvuka hiyo mito. Utafiti uliofanywa na shirika lisilokuwa la kiserikali la Miko lenye makao makuu yake mjini Mbeya kupitia Police Forum. Wananchi wa maeneo haya inadaiwa wanategemea huduma za afya nchi jirani ya Malawi. Kweli hata serikali ya Malawi yenyewe wameshaanza kulalamika kwamba kimsingi dawa zao zinaisha, kwa sababu wakiangalia kwenye hospitali wanakuta kwamba wagonjwa ambao wamelazwa mle ndani wengi ni Watanzania kuliko wa Malawi wao wenyewe. Nimezungumza na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ileje Gladys Ndiavuye na mkuu wa wilaya hiyo Esther Wakali. Wana mpango gani kuwaletea watumishi katika zahanati hizi ambazo zimekamilika? Katika mwaka huu jitihada zimefanyika. DMO alikuwa wizarani majuzi na akifuatilia mpango wa kuandikisha hizo zahanati ili huduma zianze kutolewa. Na amefanikiwa. Mimi taarifa alionipa, aliniambia tayari kuna fedha ambazo zimeshapelekwa MSD ili zahanati ya Shinji ianze kupata madawa. Mimi nafikiri hiyo ni hatua nzuri. Kwa hiyo sasa katika watumishi waliopo tawana tunapangana vipi ili zahanati ile ianze kutoa huduma. Kwa mimi na imani kabisa zahanati ya Shinji wakati wote itaanza kutoa huduma. Kutoka hapa Ileje mkoani Mbeya, mimi ni Osechi wa TBC.